Shughuli katika mpaka wa Migori na Homa Bay zimetatizika baada ya lori la miwa kuanguka kwenye mto. Lori hilo liliingia kwenye mto kuja katika eneo la Riat na kutatiza shughuli katika eneo hilo. Ajali hiyo ya mapema hii leo imesababisha shughuli pande mbili za mto huo kukwama, ikiwemo pamoja na athari kwa wanafunzi walikuwa wanaelekea shuleni. Wakazi wa eneo hilo wamekuwa wakilalamikia hatari ya daraja hilo kwa muda mrefu, huku wakitaka serikali kufanya hima na kukarabati daraja hilo. Tumehangaika sana kwa hii daraja imeanguka chini. Hatutaenda hata shuleni, tuko nyumbani. Sisi kama wafanyikazi wa biashara tumepata shida ya kuvuka kule, sababu kule ndio inakuwa soko kubwa ya kupata pesa ama faida nzuri ili tuweze kuendelea vizuri. Sisi mostly tunafanya trade na wale wa ng'ambo ndio tupate chakula. Na sasa hakuna vile tunaweza vuka, hata kazi ya bodaboda hakuna vile tunaweza beba watu tupeleke hata Ndhiwa.